Watu wa Githurai mumeamua hivyo. La pili, mheshimiwa rais, tukushukuru kwa ile maendeleo unatuletea Kenya na hasa hapa kwetu nyumbani Kiambu. And we want to promise your excellency, as you have said, violence, anarchy and bloodshed shall never again in this country be a means of transacting our political discussions and our political discourse. And even as we walk into the negotiations with our friends in Azimio, we want to tell them that we are discussing on how to end violence in our politics. We will discuss how they will accept election results. Sindio watu wa Githurai? Tukifika kwa meza niwaambie raisi ni nani? Ati raisi ni nani? Raisi ni nani? Hapo. Kwa haya machache mheshimiwa rais, nikuhakikishie yale mazungumzo ambayo tutazungumza ni mazungumzo ambayo inawahusu wa Kenya. Hakuna mazungumzo tutazungumza inayohusu kugawa serikali ama inayohusu watu binafsi na mambo yao na mafamilia yao. Kwa haya machache mheshimiwa rais, asante. Haya, niko na mungwana mwingine anaitwa Ndende Nyoro. Githurai woye! Githurai woye! Andu a Githurai, inyuaga mutire itheru. Nindamurutira ngobia. Niguo mwendete kanda ino. Rais wetu, mimi ningetaka kwanza nichukue hii fursa. Nishukuru sana hawa watu wa Githurai wote. Kwa sababu hawa watu wa Githurai walitushikiria sana wakati ya kampeni. Githurai tonyiterera na mugatanyu. Ya pili mheshimiwa rais, tunakushukuru wewe umechukua mwenendo ya maendeleo. Wewe hata watu wakipiga maneno ya maandamano, wewe umeteremsha bei ya fertilizer mheshimiwa rais. Wewe mheshimiwa rais umedouble pesa ya watoto wenye wako universities. Mheshimiwa rais, umetoa vijana wetu kutoka CRB. Mheshimiwa rais, wewe umetengeneza mfumo mpya hata wa masomo ya universities. Hiyo maendeleo mheshimiwa rais ndio watu wote watakumbuka miaka mingi. Na ya mwisho, andu a Githurai mwekuo. Ni mnaguria andu arĩa marenda atĩ twarie. Inyuĩ nĩ mũrenda mwario kana mũtire.